Bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV? Katika video hii bwana na kuletea sifa pamoja na tabia za wanawake wa kirangi. Ya so kwa ubaya ya na ninapozungumzia sifa pamoja na tabia sikushauri kwamba yani sitaki kuwa disappoint wa rangi, ila nataka nikupe sifa zao pamoja na tabia zao wanawake wa kirangi. Ya bwana warangi bwana wana sifa ya urembo. Ya ukitazama asilimia kubwa ya wanawake wa kirangi ni warembo. Yaani wazuri weupe wana ngozi fulani hivi za kung'aa kama mtoto. Ya hiyo ni tabia yao ya kwanza. Lakini pia bwana warangi wana sifa fulani hivi wanapenda ngono. Ya of course wanapenda ngono. Mimi kikubwa ninachotaka kukuambia kwamba brother kaka ukioa mwanamke wa kirangi basi unaweza ukajikuta umemuolea dada yako, jirani yako, mangi muuza duka na hata majirani zako ambao wanakupona kuzunguka. Ya bwana kwa leo tushia hapa, tukutane wakati mwingine tena. Shoutout kwako, mimi naitwa Tino Radiva, unaweza kunifollow kupitia katika page zangu za mitandao ya kijamii kama Tino Radiva, lakini pia nakusii usiache kusubscribe katika ukurasa wetu huu wa Memorata TV pamoja na kutufollow katika page zetu za mitandao ya Facebook pamoja na Instagram kama Memorata TV. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Shoutout kwako, ya ciao.